kwa sauti, nitope my voice. Aliniambia kwa sauti that I'll bring it, kwamba nitaileta. Wakati ambako kuna jua, jua. If you look at the way I'm talking for this place, ukiangalia ile utabiri wa hali ya anga ya maeneo haya, leo according to weather, kulifai wake jua hakuna mvua. Niangalia kwa weather, hakuna mvua. Jua linafai wake hakuna za kuonyesha. Sijui bado mtenjo kuona kwa sehemu hiyo. Wakati ambapo kuna jua. Sema ushiri usiachi hicho. Alafu nilikuwa na shiriki na askofu mkuu. Ushiri nilikuwa nikimwambia. Bwana alinipa maneno yangu. Sunny, but now only sunny. Yes. Well, I don't know what to do.